nimekaa kimya leo nimeamua kusema dunia imekumbwa na maradhi ya corona yameua wengi China mpaka Ulaya ninatetemeka yani mpaka napagawa imeshindikana kupatikana hata dawa sio miti shamba hakuna hata mabara kwa watanzania Zanzibar mpaka bara kwa maambukizi epuka kukaribiana mikono kwenye maji kila time wewe unanawa ewe mtanzania hebu timiza nia maambukizi ya corona yanazidi kuenea homa ya maajabu ya Mungu tutaangamia tufuate maelekezo ya viongozi wa afya uonapo dalili uwahi kituo cha afya ewe mwenyezi Mungu turumie sisi waja amen kuhusu corona eti kwa wazungu wa Afrika tutoiona la hasha Afrika tumeshaiona Rwanda Uganda Tanzania hata Kenya haitakui rangi popote yeye inapenya tukepuke makundi popote tunapokwenda kugusana kusana si kwa enzi za corona kuwa mbali na watu kujikinga na hii homa maambukizi yana kasi sababu anakwenda na hewa usishike shike vitu popote bila kunawa Ya na fegi kwa masela hii bara tutakufa kindezi masela tutapagawa zaidi ya yote turudi kwa baba muumba atupe uvumbuzi wa gonjwa hili la corona amen corona corona itatumaliza corona corona itatumaliza Makawa, yeah. Edo boy, AKMZ on me PDU. Jajoma, AKMZ on me Kato. Baba D, Baba Double D. Corona, COVID-19.